Bwana swang, vano bhangar jo numla huani parske makali mamrambi yao, ngamrila huwa no mrilaza no anacha hat. Hala fem na ujewiri ulo na ebu madim saidi, wewe mticho hangudu. Parske wewe kuja so mem na ujewiri wa ho huo, bo humadi. Na mimi ti somo hata ngamine diplomu ya hayo. Si somo hari universite nkuu ya ujewiri, ilo Egypti. Gojo henda gojo kangwanzo usome gojo reje Egypti, wende wasome bochui. Udo rambuwa, Elimbongoza wanga zijababa nwabaha karisija jana. Zamishi hakana wala kaja kauvenza. Kaja kauvenza yulobe. Ishosho nonde. Maraba menji wanzani mdunga we mapija ya hatu dasinanyi. Wakati daunu uoru wana dasina shababi mungoni mwema shababi wa kumwe embajini. Mwanyasi kwa vwa assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi. Usikuwa leo huripara vanu hadharba. Rakar tujue inamna waripara. Shaula ni amano ndo ni kama bwa wakazi wa Komor wa laulie na nafjeri nje mbivi harmo mpango osikwa leo ena mna waripara rejue ena mna Henry wa mahala nirubiri liyao Jazakallah Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu Tengwe jitu kufumbridunga o homa katirilo na weyano na mjoka uridunga baada dizurijoka uzambabani nga mumbushirioni hayri na ununu na afya na umurimde Nguna mjazeni khairi ukuma khalani mdiyo, nguya mnusuruni, ya mpweni leba la shari, la hezi ya anzali, afuma na anzali, gozibi. Ukao, yezi ilona ukatili, ilona usikitifu, halafunga mnusuruni, nguya mpweni leba la hezi, Yamnike ni kheri na afya na unumle, rani rezefaimi za hanyu. Nana miumambio ni mrongozoni, nguya ni pwene sharisha hezi inu, ya nusuru nezi inu, rami rezefaimi za hanyu. Mwanyasi kubwe na mnaje ufikiriu? Kwezi wangalizi mrilunga o, hamara abidi, ngani mwambio nika assalamu alaikum. Shanive haba nuleo, njenjibu. Ye majindini ya henzi ya anzali de majindini ya wende de magonzi. Paske ya u magonzi watu wandu walona ankili. Paske henu wakati waruliliwa wananyasi, watu hea harumazenyi ilo za hao hizo, za ortese. Wanyo msasa wa hao wadora makai hamani haladara, amani haladara. Halafunga mumrongozoni, bumajindrini. Bonelewa. Hususwa ni dawe. Bumadim saidiye paske wendi wansongesa na jana kaufanya. Droit de réponse inu, hile kalima walamba jana. Wewe ngawe daba. Yankilia huisai puza, kusina hata. Ankili, bumadim saidiye. Ngamuhuna nuozina. Halafunga kango jujwa ufanyi mahakama, unipresive mahakama ngamjohuja, ngamjojeleza, mimi kovo, wahaliwali, wabakara bwana. Nsuji ziha, umjini hatu nsini mapanga, mbaya hangu wapu hafumuni bwana, para wabakara bwana, uo haonda hunungo miti. Konelewa. Yabo, ngamhurongozo buhumadi msaidi, nda wene babani hako, mloma laba mwapuza ziankili. Nungo jamweliteza. Halafuye safara lelu, na mlauze mfanye beti zitele. Mlamba ka kutujua ka bali, mdu ya renga mzinga ya himisiza, mdu ya mdu ka kutujua bali ilu haje. Na mrenzo ulaba mlo nuo, mlo juwe makalima mriambi yao. Paske manu sisi malaba hamandanyi, singarsi nazi ankiliza hatu, ngazifanyo hazi. Halafunga rimu tazarishoni. Partir de aujourd'hui, mchiri lauze tena, mchifanye beti zi. Kwendeleo, mlo poe aende ne fsede shiho stadi hula. Paskar mwedunye karja parziyo na wanduwerwa wa mizinga, wendewe sekwilize mpira. Siwona wanduwa bala matraki. Siwona wanduwa bala klimojeni. Kwendeleo, siwona mbala nyido, shabunduki za bali reyeli, tuye kon. Nyinyi maambesili, swafi nyinyi mazwamana wa hensi inu, mdiyo mairenga haigoza chambu. Shangari juhu mparisano, dohu, rombo ya dashwangi. Wanaba hangari juhu mla huwani, paraskema kalima mrambi yao, nga mrila huwao, mrilaza nuwanacha hatu. Halafwe mna ujewiri ulo na ebu umadi msaidi, wewe mticho hangudu. Paraske wewe kujasome, mna ujewiri wa ho uo, bo umadi. Na mimi tisomu hata nga mine diplomu ya hayo. Tisomu harima universite nkuu ya ujewiri, ilo Egypti. Gojo henda gojo kangwanzo usome gojo reje Egypti wende wasome bochui udo rambuwa elimbongoza wanga zijababa nwabaha karisija jana
Zambishi hakana wala kaja kauvenza. Kaja kauvenza yulobe. Mm-hmm. Ishosho nonde. Ado makaja kauvenza. Chamzinga ba reketi. Ha? Urengerisa si uhimisize mrudu wa makakuja kauvenza. Madamananu kwa yaka yavo. Madamananu kwa yaka yavo. Uote sawa ndaonao. Namnaje. Vanu oo kwa yaka yavo nuwa kabo. Mm-hmm. Bonaswi. Wakati chefu wahu ya hambia kango ndo sumbusa. Wendi wa filme. Ha? Yabo ye inge yabo. Onelewa. Mm-hmm. Halafuwa na nyasi. Wajeshi, majeshi walio wa. Walio wa anuwa baha. Waridunga o. Pasike nguwa ishi yao izu ni wambi yao. Onelewa. Nini majeshi wanashe watu mabani hatu. Wana hatu. Mliwe yabo. Ngamdumilu hao. Ni makumembesili wao. Pasike yao makumembesili. Halafungwa mrumiaoni, wamtieni shengoni hoso ni matu nanyi. Halafuwa baba hangasima abiyo hanyu wa mwando harume dunia. Sisi maraya wa Komori, karsina, karsina hata mbazito jema la hatu, da sina heni mrujo vanguwe ya simba. Karsina wema hatu na sinae. Fikira heni ujuni ka majeshi na ni maraya wa Komori. E fikira ni wani kao, e majeshi ni mazama na matuyi waha wawaya wawatendea wawadungo waruma. Ukaya machi hatu na sinabushi nino wafahamu. Wasiriteze. Hau warambie ukaya ritije. Mimi nga mipre wajewandege mimi nsuwara. Mimi nsuwara nsuwara na mje. Na mje habaha. Wanga mifunguni msafarini ya misintani. Mimi ze intervizu angu misidofanya misintani. Miuzifanya rumaze kapitali. Onilewa. Mje mdorenga mizinga mwerifuma ina mnainu. Hama hitu sunama na mdua mba ukaya. Kajaka ubenza. Kajaka ubenza umdu arenga kalashi wa sharje wa himisi za mdudu amba kujaka ubenza. Wewe daba swafi, msujua daba ndawe wakauzama, msujua ndia.